natamani ila una gharama zake. Kiukweli mama ngoja niwaambie tu kweli, mimi hakuna ndoa yoyote ambayo mtasuluhisha itaendelea. Mimi na Nasi imeshakufa. Karela, kuna mambo ya ugomvi ya ndoa visivyoongeeka kweli? Hakuna. Mara ngapi umeona mimi na baba yako tunatofautiana huko ndani lakini tunayamaliza kabisa? Eti hakuna ndoa iongeleki wewe? Wewe ni mwanamke mpambanaji. Amini haya mambo yote ni mapito tu, yatakasa. Nasi, huwezi kunielewa. Na ukizingatia Nasi hana nia nzuri na Grace, lakini kwa nini unafanya hivyo bado kwini? Eti Grace hana mambo hayo. Mjini hapa nina duka. Nina shamba. Tutakula nini? Yule lazima afungwe. Oh, Grace. Hey, come on.